Imepangiwa kufanyika mnamo Machi tarehe 4 katika kaunti ya Nakuru. Uchaguzi mdogo wa wadi ya London umeshika kasi, huku wagombezi wakijikakamua kutafuta kura kutoka kwa wananchi. Tuvuke moja kwa moja tufuatilie haswa ni picha za awali kufuatilia hali ilivyo kwa sasa katika kaunti ya Nakuru. Aliana ya kwamba tutasupport Njoroge achukue ikiti, ile watu wanatoka kwingine wale wanataka kuja hapa. Nimesikia wanaongozwa na Senator Kiika Kimani. Mimi nimewaambia tunakaribisha hao wakuje, lakini lazima wakuwe na table manners. Hatutaki kuja hapa watu wakuje kutusi Uhuru Kenyatta, waanze kututusi, hatuwezi kukubali. Tunangojea mwezi wa 3 tarehe 4 ambapo tumeweza kukubaliana kama jamii ya Wakamba tutaweza kusimama na mheshimiwa Josh Njoroge, na tumeamua ya kwamba tutaweza kumsupport ama tutaweza kumpikia kura kama jamii ya Wakamba. Na kwa hiyo basi mimi nashukuru sana, na niseme sisi tuko Jubilee na Jubilee ndio serikali. Na wale wote ambao wanapiga kelele wakisema hivyo vima vingine, wanasema hivyo na hata hao wenyewe wako Jubilee. Kama wangekuwa kabisa kabisa wako upande ule, wa resign na wa, pia hao kukuwe na by election. Nao pia wajichagulie na hizo chama, lakini kwa sasa sisi wote tuko Jubilee na tunasema Jubilee ndio serikali na tunaamini hiyo chama na ajenda zake. Katika ulingo huo wa siasa na chaguzi ndogo, wagombea wa chaguzi ndogo za Matungu na Kabuchai watawasilisha vyeti vyao kwa tume ya IEBC hii leo. Mgombea wa ANC katika eneo bunge la Matungu na yule wa Kabuchai wataandamana na kinara wa ANC Musalia Mudavadi pamoja na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, kwa kuwa viongozi hao wawili wamekubaliana kufanya kazi pamoja kabla ya kuzindua kampeni zao rasmi mjini Bungoma na Matungu. Hizo ni picha za yanayoendelea tutazipata nam. Kwa sasa ni baadhi ya picha tu za awali shughuli hiyo ya kutafuta kura inakwenda. Kule na Kulindo Peter Oscar. Sasa tarehe 4 watu wengine ukikuja hapa kutangatanga. Utakubali kutangatanga kweli? Kutangatanga. Kutangatanga. Bwana tumepiga bwana, tumechoka. Tumechoka bwana. Abantu batubaka batwani 24 years. Numbe de kugenga 10 years. 34. Numbe de kukumina mbili. Jadi na nani boy na me vice president. Inakuta 47. Na this gewe. Utatusaidia? Unakuwa ikura? Unahama jimbo? Na hii safari sasa ni safari ya 2022. Unanisikia? Ni safari ya 2022. Na mimi na Weta tunashikana. Hii ni kionjo kwa sababu wakati huu tutakuwa na candidate mmoja kutoka eneo hii. Tunaona kabisa. Tunaona kabisa. Basi sitatoa siri yote. Sitatoa siri yote. Tutatembea tuende mbele. Asante sana. Majibu omba kura. Asante. Na mtazamaji kutoka magharibi mwa Kenya, turudi hapa Nairobi ambapo kwa sasa katika jumba la City naibu gavana mteuliwa Ann Kananu kwa sasa anakabidhiwa rasmi shughuli za kuongoza jiji ama kaunti ya Nairobi kama naibu gavana. Na tunavuka moja kwa moja tupate kinachoendelea ambapo kwa sasa kaimu gavana Benson Mutura anazungumza katika hafla hiyo City Hall. Madam Ann Mwendo Kananu, to proceed and assume the office of the governor in a substantive manner. I take this opportunity to thank all those who